Tunaposema ITV ni mwongoza mwendo, huwa tunamaanisha kituo bora cha matangazo Afrika ya Mashariki kwa mara ya 4 mfululizo, yani mwaka wanasema back to back, miaka 4 mfululizo, super brandi, tunzo ile, na sisi tumekuwa. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba. Hii sura naamini mlimisi kwa muda kidogo, ama mjaiona kwa muda wiki 2 3 mwezi hivi, kutokana na majukumu, lakini baada ya maoni yenu watazamaji wetu kwamba tunamtaka arudi, sasa nimekuja tena kufanya ziara nyumbani kwake. Kipindi bora cha mapishi, nasema asante kongole wewe ambaye umeamua kufungulia ITV, na sasa tunang'ara kwenye visimbuzi takriban 4 5, lakini tumerudi tena kwenye Azam TV. Azam namaanisha kisimbuzi kile cha Azam. Sisi sasa tupo channel ile ambayo 117 tuko hapa nyumbani kwa Shaida. Walikumisi watu bwana. Asante sana. Piga sana kelele bwana, tunataka tuone, tunataka tujifunze vitu vipya. Sasa hebu tuambie nini ambacho unawaandalia leo watazamaji wetu ambao wanaiangalia ITV sasa hivi. Naamini wengine wamekaa majumbani kwao na familia, lakini wengine wapo labda sehemu ya burudani, lakini wameshamwambia mwenye eneo lake kwamba hebu zima redio, ongeza sauti ya TV. Nini? Leo nimeleta chakula inakuwa haraka. Na nimefanya combination ni kidogo ni Chinese, lakini nimechanganya kidogo na Indian. Inaitwaje hicho sasa? Hii ni beef chili. Beef chili. Unaweza kusema beef ndio hii nyama. Hii nyama. Lakini chili ni pilipili. Ni pilipili. Kwa hiyo hiki ndio chakula. Mtazamaji, hiki ndio chakula. Kwa hiyo usishangae sana kikawa kinasindikiziwa na kitu kingine, ama ukaenda kwenye hoteli zetu, ama ukataka kujifunza ukasema nataka ule ubwabwa wenye nyama ya beef si na chili. Hapana, hii ndio chakula chenye beef chili. Beef ndio hii, chili hapa. Nyama hii ya kusaga? Hapana, hiyo ndio nilikuwa nataka. Hii nimechukua kilo 1 ya fillet. Ukienda bucheri ukimwambia kama mkipenda kukata nyumbani hata mnaweza kukata. Na kama ukienda bucheri unamwambia nataka beef ile beef fillet, lakini akukatie Chinese. Ukisema Chinese watakukatia kama hivyo. Vile virefu na nyembamba. Hii mkwe makini na hamwezi kufanya kama mkitumia nyama ya steak, itabidi mtumie na hiyo meat tenderizer. Unaweka kama kilo 1 hiyo, nusu kijiko ndogo kama hii. Unaweka kabla ya sali moja, ikikaa alafu itayayuka. Lakini hii mimi nimetumia ni fillet. Fillet ni nyama very tender line. Jo ile haina, sitapata shida ya kutumia hiyo meat tenderizer. Hii ya kulainisha nyama hii. Na hiyo meat tenderizer ni hatari, sio mnachukua kipimo ovyo ovyo. Kwa kilo 1 inatakiwa nusu kijiko ndogo. Sivyo unaweza kulainika nyama yake wa uji. Itakuwa uji. Na kama hamna hiyo, mnaweza kuchukua hata papai nye kuiva, msimenye. Unatoa tu mbegu ya papai na unaisaga. Unaweza kublend pia kwenye smooth paste na maganda yake. Kwa kilo 1, lakini ile kwenye papai inatakiwa kijiko hii kubwa ya kula. Kama kilo 1 ya steak unachukua kijiko 1 hii ya papai ndio inafaa. Hiyo notes na waomba muandike. Siku nyingine kama hapa nje ikikuwa tayari, tutafanya program moja ya barbecue. Ya mishkaki na ile inshallah nitawaletea. Hapa nawasha jiko yangu. Kwa hiyo vitu kwanza ni vitu gani ambavyo vinachanganywa? Mako umetajia tu hii moja meat tenderizer. Hii hapa ni nyama, alafu hii kitunguu saumu na tangawizi. Ni kwa ajili ya nini unaweka? Hii tunaweka kwenye kutoa ile harufu mbaya ya nyama. Inasaidia. Alafu hii ni mafuta ya safi ya kupikia, soya sauce. Na hii nini? Hiyo ni ufuta. Tutapambia na hii ufuta leo. Hapa hii pilipili mango. Unatakiwa. Na hii ndio pilipili yenyewe. Pilipili ya aina gani? Maki ile pilipili kijani, sema tu nimekata kwa julienne. Ile pilipili ya kijani ile ndefu. Sasa inawezekana kuna watu wengi wako kama nilivyosema, kipindi hiki natazama sana sehemu mbalimbali. Kuna watu inawezekana pilipili zile hawana. Je, pilipili kichaa, pilipili mbuzi tu zinafaa? Hapana, haifai. Inatakiwa hiyo. Kuna recipe zingine kuna vitu vyenyewe inapotakiwa lazima kutumia ile. Lakini swala si ukali tu Shaida. Kuna tofauti. Ukichukua zile nyembamba ndio ukali. Hii utaona haina ukali hata kidogo.
Mtazamaji, inanukia yani kwa mbali inanukia ukali, lakini kumbe haina ukali. Hii ni funzo zuri jamani. Kwa hiyo msije mkajaza mapilipili kama ni mfanyabiashara ama nyumbani chakula chako ukala mwenyewe ama ukashindwa kula. Amekwambia yeye anachotafuta hapa ni harufu, sio kali kama ambavyo mnatarajia. Haya. Twende sasa. Sasa nawasha jiko yangu. Na mtazamaji, hebu angalia hatua kwa hatua kile ambacho anakifanya. Cha kwanza umeona amewasha jiko lakini ameweka mafuta. Hatua kwa hatua. Sasa hapa unaona hii chakula Chinese kizuri haina mafuta mengi. Nimechukua kiasi ya kijiko 2 tu ya mafuta. Naanza kuweka kijiko ndogo moja ya kitunguu saumu na tangawizi. Nitaikaranga dakika tu. Hapo nitafuatilia na nyama. Nitaifry muda kidogo kama dakika 5. Nitaiona mpaka maji kikauka, baadaye nitaendelea kuweka ingredients zingine. Hizo ni wakati mna wageni, hizo chakula ni chakula haichukue muda, hata mkirudi kazini unaweza kutengeneza hiyo. Mimi ndio maana napenda kuleta mapishi yenyewe haichukue muda, kwa ajili wanawake siku hizi wako wanaanza kufanya kazi, ndio ukirudi kazini hauna shida ya kama unatoa sali mzima kutengeneza chakula. Kwa dakika 15 unakuwa chakula yako inakuwa tayari. Unapoona nyama inaanza kubadilika rangi, na hii chakula haitakiwe kufunika. Ukifunika maji itatoka mengi. Wakati ukipika utaona chakula ya Chinese inapikwa iko wazi, ndio maji haitoke nyingi. Lakini kama saa hizi mimi nikienda kufunika hii, mtaona maji itatoka nyingi sana. Ndio chakula ya Chinese, vitu vingine haitakiwe kufunika, na inaenda kwenye high heat kidogo. Unaona hapa saa hizi rangi ya nyama imeshabadilika. Sasa nitaanza kuweka sosi. Unaona nyama imeshabadilika rangi hapa. Nitaweka kijiko 2 ya soya sauce. Hii ni light soya sauce. Kuna dark soya sauce pia. Yenyewe mkipenda kama dark soya sauce inabidi unaweka 1 tablespoon. Hii ni light soya sauce, nimeweka kijiko 2. Nitachukua vinega. Nitachukua 1 tablespoon Unaona hizo kazi zinaenda haraka haraka. Hii ni sweet chili sauce. Unapata chupa tofauti tofauti, hamna shida. Naweka kijiko 2 pia. Hii kidogo ina asali, honey wanasema. Ndio kidogo inaleta flavor ya utamu pia kidogo. Unaona hata sijapata shida ya kuweka maji. Itaiva kwenye supu yake tu. Sasa hapa nitaweka soya sauce, ina chumvi sana, ndio maana hapa kawaida kama unaweka 1 teaspoon, hapa nitaweka tu half teaspoon kwa ajili soya sauce tayari na chumvi, ndio nitaweka half teaspoon.
Hapa tuna pilipili manga. Pilipili manga ni unaweka tu kiasi wa upendo yako. Hapa 1 teaspoon. Hapa tuna corn flour. Corn flour unachanganya kidogo na maji. Alafu nitaikoroga. Kwenye chakula ya Chinese wanatumia ajinamoto, lakini mimi sipende kuweka ajinamoto. Kama siku moja mkienda hotelini mkila hamna shida, lakini zaidi kwa ajili ya afya, hata mkiuliza doktor anakataa kukula sana ajinamoto. Ndio mimi na prefer sitie kwenye chakula yangu ajinamoto, lakini kama mkitaka kuweka mnaweza kuweka half teaspoon ya ajinamoto. Hapa naona kila kitu iko, hata nyama yangu naona imeshaiva. Naweka last step, naweka hiyo green chilli. Green chilli unaweka tu kiasi unapopenda wewe mwenyewe, lakini mimi nimeweka kwa ajili ya harufu. Hii hapa iko tayari. Na mwisho nitaweka taratibu, sitaweka kwa mara moja yote. Unaona, naweka nusu, naangalia kama nikipata shida nitaongeza. Lakini hiyo corn flour inatakiwa wakati supu yenu ikisha kuwa moto. Siku zingine tunaona kama inakatika, inakuwa maji, kama sosi, kama fry pan haijapata moto, inaleta shida. Bila mnapoona hapa iko tayari. Unaona? Hata unaona hiyo mpishi hata haichukue muda ya kupikwa. Mimi nitaserve hiyo na boiled rice. Sawa, hii iko tayari. Nazima jiko yangu. Sijapata hii shida ya kumalizia hii yote. Mlishaona imeshakuwa uzito. Sasa hapa tunaanza kupakua. Mtazamaji, kama unavyoona ama kama ulifuatilia, ni chakula chenye urahisi katika utengenezaji na kichukui muda. Kwa kama ni mfanyabiashara, ndani ya dakika 5 wakati mteja amekaa anaendelea kuchati, basi kwa dakika hizo 5 chakula kinamfuata mezani. Lakini kama ni nyumbani, basi yeye amekuja wakati umemfungulia TV, anaiangalia ITV Super Brand, baadhi ya vipindi, wakati anasubiri kwa dakika 5 chakula kinakuja mezani. Siku zote tunasisitiza fuatilia kwa umakini kipindi hiki ili uweze kuleta mabadiliko aidha kwenye biashara yako ama hata nyumbani kwenye familia. Nadhani mmeona Shaida Remtulla anachokifanya hapa baada ya kupakua, inavutia kwa kweli. Na hii inasindikizwa, huu ni wali boiled rice tu, plain boiled rice. Wali ambao umechemsha. Mchele wote wa kawaida. Ya kawaida. Na labda unaweza kulia labda ugali. Unaweza kula hata ugali. Hata mkate. Hapana, hii Chinese inaenda na ugali au na wali. Kwenye mkate haendi. Na chapati haendi. Hii mimi nayo hapa ufuta. Hii ni kwa ajili ya garnish kidogo. Hapo unarembesha. Hii ni decoration. Sasa kila mtu na taste yake. Unajua watu wengine hawapende soya sauce nini. Ndio maana hiyo tunaacha white, nyeupe, mchele. Alafu hapa kwenye bakuli kama hivyo, unaona? Utaona kwenye restaurant wakati ukienda utakuta kwenye bakuli hizo ndogo kuna soya sauce kama hiyo. Unaona? Kama hii hapa kuna vinegar. Hapa nimeshaweka green chilies, sawa? Na unaweka juu yake, unamwagia vinegar. Sawa? Alafu hapa kuna sweet chili sauce. Hapa tuna tomato ketchup. Haya haina, watu wenyewe wengine hawapende sukari, wanashinda kutumia hiyo sweet chili sauce. Sawa? Hapa nimeweka pilipili kijani mzima. Watu wenyewe wakipenda pilipili sana wanaweza kuchukua hii hapa. Ndio ukienda kwenye restaurant wanapakua hivyo. Wenyewe ukitaka kwenye wali kama soya sauce au ketchup au unachota kwenye hiyo wali yote isiharibike, kila mtu
anafuatilia na test yake. Sawa, mtazamaji, nadhani mmemwelewa Shaida Remtulla, mtaalamu wetu. Tuliwaambia kabisa huyu ana masters ya masuala ya mapishi, amesomea si Tanzania tu, na si kwamba vyuo vyetu havina uwezo wa elimu hiyo, inavyo, lakini mwenzetu amepata bahati ya kwenda nje, na ndio maana yuko radhi kuwafundisha Watanzania wenzake. Pamoja na asili yake kama ni Muhindi unamuona, lakini yeye ni Tanzania, na anaumia kweli kuona wakina mama, hasa yeye mpiga debe wakina mama ambao mnakaa tu na kusema kwamba hakuna kazi, kusubiri tu kwamba mume ndo akatafute, wewe umekuwa kama goalkeeper. Anaumia sana. Ndio maana mara nyingi vipindi vyake wanatoa na anazungumza kwa uwazi, na anatufundisha vile vitu ambavyo ni sahihi na rahisi wewe kuvifanya. Sijui utengenezaji wa bagia, sijui kalmati, vitu kama hivi ambavyo vinaweza kukuingizia kipato pasi kulalamika. Mimi nashukuru sana wewe ambaye ulikuwa unanitumia message. Mtazamaji, ndio maana nakukwambia kipindi wakati kinaanza usifaidi peke yako. Chukua simu yako ya kiganjani, mpe taarifa mwenzako. Mimi wakati kipindi kiko hewani, hapa kuna watu wananitumia message, wanashukuru kweli kweli, wanasema asante. Tena ni makundi yenye watu wengi. Sasa piga hesabu, umewanufaisha makundi watu kama 200 wote wanaangalia kipindi, na maanisha umewasaidia watu 200. Asante sana Chama cha Washereheshaji Tanzania saa kwa message yenu nzuri na mnafuatilia. Asante sana wakali wa Sherehe Bongo, DJ and MC Forum, tunasema asante sana. Tunashukuru pia TMF, wako wengi kweli kweli hawa. Kwa hiyo na wewe hakikisha unakuwa msaada kwa mwenzako. Lakini pia nashukuru wale wakina mama wa kule Mbeya, Uyole, Soko Matola, ambao kwa kweli wanafuatilia sana kipindi hiki. Nasema asante sana. Shaida, neno la mwisho. Najua lazima utakuwa na rai wewe. Kwa wakina mama, maana unapendelea sana wakina mama. Waambie chochote kabla tujaondoka. Na mitandao ya kijamii kabla kuambia wanakupata wapi wengine? Namba simu tayari wanayo. Mimi namba ya simu imeshapita. Niko kwa Facebook Shaida's Kitchen au Easy Cooking Center. Na wakaribisha wote wenyewe wakitaka. Mimi nafundisha chakula aina zote. Kama hii ni general cooking, kuna darasa ya keki, ya kupamba keki mpaka kufanya maua ya sugar paste. Kuna darasa ya ice cream, kuna ya biscuits, kuna ya homemade chocolate, desserts, kila aina ya bites kama mkitaka. Darasa ziko aina kama 11. Kwa kutafute sasa. Kutafute wenyewe wakitaka. Neno kwa kina mama ambao wanalalamika kila siku. Naomba mimi naitahidi kuwaletea mapishi nyepesi kabisa, sio ya muda mrefu. Lakini nashukuru watazamaji wote, waendelee kufuatilia kipindi na wanisamee kama nimekosea kwenye Kiswahili yangu sio A1. Na ndio maana unaipenda hiyo. Basi na sisi tunasema asante sana. Tunashukuru wewe ambaye umechukua muda wako ukiangalia TV. Baki nasi, kuna vipindi vingi sana. Hii ndio Super Brand, habari ya dunia. Naitwa Sande mwana wa Temba, kwa niaba ya crew yangu nzima. Baki na ITV daima. Asante sana Shaida, tutaendelea kutumia kadri siku zinavyozidi kwenda. Mawasiliano yote muone mwenyewe tafadhali, ili uweze kujifunza kuleta mabadiliko nyumbani kwako, kwenye biashara yako. Asante. Tuandikie kupitia info@itv.co.tz. ITV daima, Super Brand Afrika Mashariki.